Wacha ni kuingize box. Nini kondani ya iyo box? Ganju sherati na mali ni safi. Naona neza tosha ndani ya iyo box. Wacha ni kuingize box. Nini kondani ya iyo box? Sekete wetete na mali safi. Naona neza tosha ndani ya iyo box. Sakuna uboy miwa nime crush on. Silo amen touch ati antole form. Niaje baby girl tuneza link up. Nikona bash kejani uneza pull up. Mini nani skupoteza wakati ndani faster. Lukuna vile unapenda shere unibamba. Birds of the same feathers in a flock together. Nadeo yuzungushe leo ka propeller.